Mwenyekiti wa Jumuiya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Comrade Mohamed Ali Kawaida, ameongoza kampeni ya kumnadi mgombea wa ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, jimbo la Kwahani, ndugu Hamisi Yusuf Musa, kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika tarehe 1 Juni 2024, CCM Kwahani, Zanzibar. Hii ni Busokelo TV, endelea kutufuatilia.